wapo wengi wanamsubiri dokta. Na wampati. Na wampati kwa ubizi aliyokuwa nao. Wametoka watu hapa tuna baadhi wageni mtawaona. Wametoka nchi mbali huko wamekuja wamekufuata dokta hapa. Kuna majuzi kuna wageni fulani walikuja. Kuna wageni wanatoka sasa Saudi Arabia, sio wametoka wapi. Lakini kuonyesha kama mvuto upo kweli. Na hapa tupo na mkongo. Tupo na mkongo hapa. Hapa tuna mgeni. Inawezekana nikitoka mimi naye atakuja ataonekana. Ili waone kwamba kama mvuto. Sasa kama unakataa kitu, unajua wana science wana msemo wao wanasema. Anasema if you have theory you not both us with it unless you bring that theory a way for us to prove that whether you are wrong or not. Wana science wanatuambia hivi, yani ukija wewe una utafiti wako wanasema si kwetu hautubughudhi chochote isipokuwa tuwekee kitu ambacho kitatuthibitishia kwamba wewe uko sahihi au hauko sahihi. Sasa ili watu waamini hilo, mimi nazungumzia kwa mambo ya kitafiti hapa. Basi waje kwa Dr. Sule mwenyewe waone ina mvuto gani. Wataona watu ambao wanaokuja na watagundua mvuto upo. Wasisemee tu kwenye vyombo vya habari hamna mvuto wote, wakati watu wanakuja kweli. Sasa mngekuja mthibitishe wenyewe. Mimi sizungumzii kulitolea dalili. Lakini katika hilo niseme kitu kimoja. Tukirudi tena kwa Ibn Taymiyyah, kuna kitabu kimoja kinaitwa Al-Uqud Duria. Al-Uqud Duria. Kuna mwanafunzi mmoja wa Ibn Taymiyyah katika wanafunzi wakubwa 10. Jamani nimetaja kitabu na nitataja na ukurasa tu ila mashehe waje watusomee. Tunaona Ibn Taymiyyah yeye miongoni mwa wanavioni wakubwa ambao wanakubalika duniani katika ulimwengu wa Uislamu. Yeye alikuwa anavaa kito cha thamani ambao ilikuwa anavaa zinki. Lakini yeye alikuwa hakuvaa kidoleni. Yeye alifunga na kamba akawa anavaa mwilini. Na mpaka anakufa amekufa akiwa na kito cha thamani. Na yeye mwenyewe kwa mafundisho ya wanafunzi wake Muhammad Al-Hadi ambaye ni miongoni mwa wanavioni ambao ni wanafunzi wake wa Ibn Taymiyyah, yeye aliripoti tukio hili. Ukisoma kitabu Al-Uqud Duria ukurasa wa 293, nataka watu wakasome hicho kitabu. Ndio. Tunaona Ibn Taymiyyah alivaa kito cha thamani, tena amekifunga kamba akawa anavaa mpaka anakufa kiko, na walikifanyia mnada, watu wakakinunua kwa bei mbaya. Nataja kitabu Al-Uqud Duria ukurasa wa 293 wakasome. Kwa hiyo kama hakina nguvu, maana kuna watu wanasema pete haina nguvu yoyote. Sasa kama haina nguvu yoyote, watuambie kwa nini Mtume SAW ametuzuia tusivae vito vya dhahabu? Kuna nini? Maana kuna nguvu. Nishai kumsikia daktari siku moja alichambua kwamba dhahabu inamfanya mwanamke awe laini. Sasa kama dhahabu inamfanya mwanamke awe laini, kwa hiyo kuna nguvu inaingia ya kumpozesha mwanamke mpaka awe nini? Awe laini. Kwa hiyo nguvu ipo kwenye hiyo kwenye hicho kito cha thamani. Kama ni pete nguvu ipo. Kama ni cheni nguvu ipo. Kwa hiyo kama sisi tumeamrishwa tuvae fedha, kwa hiyo Mtume alikusudia kuna nguvu ipo ya kumfanya mwanaume awe strong. Kwa hiyo kama wanaosema pete itoe nguvu yote itoe. Na kama kuhusu mvuto, si uje kwa daktari ofisini uangalie watu wapo hawapo. Kama tunapata wageni kutoka Kongo, alafu unasema haina mvuto, dokta hana muda hata wakula na watu wanajia. Mimi nasema wengine wanafanya kwa sababu ya chuki, hasadi, na unakuta mtu anamkanyaga dokta alafu mwisho anatangaza dawa. Sasa mimi ndo najiuliza, huu lengo lake ni kufundisha Uislamu au anatafuta content ile ibebe watu wengi ili mwisho atangaze tangazo lake? Afanye biashara. Na kama ni kuhusu swala kwamba majini wanatumika, tumeona Ibn Taymiyyah katika majumu fatawa ameeleza namna kuwatumia majini, tena imeelekezwa hata katika kuwatumia majini wa kuonyesha fedha iko sehemu gani, mali iko sehemu gani, ambao mali ambao haina wenyewe. Na tumeona tunaona hata watu wanaoenda machimboni majini ndio sehemu kubwa madini wanakuwa wako nayo. Kwa hiyo wanaweza wakaelekeza wewe umelala, mtu akamuelekeza kwamba sehemu fulani ukichimba utakuta mali, na mkweli mtu anaikuta. Sasa anasema sasa haya anajifanya ni Nabii Suleiman, mbona wachawi wanaweza kutuma majini wanaenda kuchukua chuma ulete madukani? Kwa hiyo wanaona nguvu za Nabii Suleiman. Sasa mimi naona watu tu wamepoteza mwelekeo. Mimi nina swali hapa kwamba wanadai pete haina chochote. Ni janja tu, lakini wengine wanasema hizo ni shiriki. Sasa nimejaribu kutengeneza content yangu mimi, swali langu kwamba yako mafuta pia yanauzwa. Wengine wanaita mafuta ya upako, wengine akitumia kama alikuwa amepandisha majini anatulia. Ile nayo sio miongoni mwa kazi za pete ambayo inakuwa inafanya yale mafuta, yani kwamba na yenyewe inaweza ikawa ni shiriki ambao hawa watu wenyewe wanaokuwa labda wanamponda Dr. Sule kwamba kwa nini anatangaza hiki anatangaza hiki, lakini end of the day wanatangaza mafuta yale ambayo mtu anaweza akatumia kama ana majini na nini akapoa. Labda mimi niseme kama nilivyosema, nasema wengi wametangaza tu kwa hasadi. Sema ni shiriki, lakini hatoi ufafanuzi. Sasa mfano niliotoa,
Ibn Taymiyyah amevaa kito cha thamani, tena kwa kukifunga kamba shingoni mwake. Na alikuwa anavaa. Kwa hiyo kama tuseme ni kuvaa vitu hivi kama ni shiriki, nitoa maelekezo kwamba hata kofia haina dalili. Kama kuna mtu anavaa basi ni shiriki, kwa sababu kofia haina nini? Haina dalili. Haina dalili. Na swala la kwamba kuhusu kuvaa pete, na mtu anakuambia hiyo ni shiriki tu, hiyo ni shiriki, lakini haitolewi ufafanuzi kwamba Mtume sala sala kweli alivaa. Lakini wengine wanasema ni mapambo. Je, kuna hadithi inayosema ni pambo au ile pete aliyokuwa anavaa Mtume sala sala ilikuwa na kazi zaidi ya moja, au Mtume naye alikuwa anavaa pambo? Lakini ndio maana mimi nataka watu kwanza, nitaka kuwafungua kwanza ili wafunguke vizuri mashehe watufafanulie. Kwa sababu wanajua lugha vizuri, wamesoma vizuri, wana zote za kuweza kutafsiri hadithi, kutafsiri aya za Qur'ani. Kitu ambacho nataka kuuliza ambacho hiki nakisitiza, watu waambie nguvu inayopatikana kupitia kama mtu atavaa pete ya dhahabu, nguvu itakayopatikana kupitia pete ya fedha ni nguvu gani ambayo inatumika hapo? Na ndio maana kwa nini Mtume alitutenganishia kwamba sisi tusivae dhahabu, tuvae fedha. Kwa hiyo kuna kitu Mtume anaweza kufundisha kitu kaenda hivi tu ovyo ovyo tu. Lakini kuna vitu amevikusudia. Kwanza tunataka mashehe watufafanulie, hao ambao wanapinga, watu ama hao ambao wanaviona, watufafanulie pete kazi yake na faida zake. Ina faida, ni kweli ni kuvaa tu ndio faida yake? Watufafanulie kwanza hapo. Tukiona kwamba haina madhara, haina faida yoyote, basi tutagundua kwamba alichokizungumza Sule ni utafuti wake binafsi. Lakini swala kwamba kutumia pete yeye sio wa kwanza. Wewe unayo pete? Ah, mimi sina pete. Kwa nini hauna? Ah, nikitaka navaa. Bado sijaamua tu. Okay. Lakini nikiamua navaa. Ulishakutana na jini live hivi? Kwa matukio mimi yapo matukio mengi tu. Kukutana nao majini. Shakutana na majini, lakini muda mwingine unaweza kama nimekutana nao lakini nakuja kugundua baadaye. Mfano. Kuna mwaka mmoja kipindi hicho nilikuwa bado ni mdogo kidogo. Mimi nimezaliwa Tanga katika wilaya ya Korogwe. Kuna sehemu ambayo nyumbani kijiji kimoja kinaitwa kwa Shemshi. Kutoka Korogwe kuna kijiji unakikuta ambao ndio nyumbani kwa Mufti Zubeli, nyumbani kwake. Kitoka hapo unapofuatia ni kijiji changu mimi. Sasa siku moja tulikuwa tunapita njiani hivi, tuko karibu na mto, hata nyumba yetu siko jirani kabisa na mto. Kwa bahati kwenye kuna barabara ambayo imenyooka imekaribiana kabisa na mto hivi. Sasa wakati tunaelekea kuna sehemu kuna kambi, kwenye kambi zile za mamlaka ya Mkonge. Wakati tunaenda hivi kwa mbele, kwa majira kama ya saa inaelekea magharibi hivi. Nikacheki kwa mbali hivi. Nikakuta watu wamebeba jeneza. Wamebeba jeneza. Na ni wengi tu wamevaa kanzu na wanasoma takbira la ilaha illallah. Wanakuja kule ambapo tupo sisi. Sasa mimi nilipoona wale watu nikamwambia wenzao, tulikuwa watatu. Kuna mmoja alikuwa anaitwa Athmani Kipande tunamuita, na ndugu yangu mmoja anaitwa Yusufu. Tulikuwa ndugu yangu ambaye kabisa ndugu yangu. Ni brother yangu. Alafu na jamaa yetu ambao alikuwa ni jirani. Wakati tunatoka tunaelekea, sasa mimi nikaona wale watu wanakuja kule tuliko. Nikaangalia ile njia ni nyembamba. Huku kuna mto. Kuna sehemu moja kuna mawe hivi. Kuna mto hapa, ni njia nyembamba ambayo inapakana barabara na mto. Sasa nikaona lile kundi la watu hatuwezi kupishana nalo hapa kwenye mto. Nikamwambia wenzangu, kuna watu naona wanakuja wale na jeneza, wanakuja huku tuliko. Naona. Wenzangu walivyoona wakaniambia wako wapi? Naambia si wale mnaona wanakuja. Mimi nikawa naona mpaka wanakaribia. Wenzangu naona wanaangalia mbele wakati tayari wameshafika karibu hivi. Baada ya kuona wamefika karibu, wenzangu wao wanaangalia mbele wakati naona wanatukaribia. Mimi nikakimbia. Sasa mimi kaona wenzangu wana matatizo gani? Kwa nini hawaoni wakati washafika? Mimi nikakimbia kurudi nyumba na kimbia nyumbani. Sasa na wao kwa uoga tu walivyoona hivyo nao wakakimbia, wakanifuata tu. Mpaka tunafika nyumbani, kuna sehemu tu barabarani hivi, kuna barabara inapita, kuna maduka upande huu kuna huko. Mimi sasa nikajiwa na hofu kwamba mimi na tatizo gani? Mbona mimi naona wenzangu hawajaona? Nilipofika nyumbani nikatulia kidogo. Lakini hofu yangu ikasema, hapana. Kama wenzangu hawajaona, ngoja nikahakikishe barabarani pale madukani niulize, kwa sababu unapopita msiba watu tunakuwa wengi na ile sauti ilikuwa ni kubwa. Nitawaulizia ule msiba ni wa wapi? Nilipofika kuna dada mmoja anauza duka, nikamuuliza, bwana, kuna watu wamepita hapa na jeneza, wameelekea nyumba gani? Kaniambia wamepita hapa na jeneza. Saa ngapi? Ngambia mida hii ya magharibi. Mdosa nimekuja kigiza tayari. Akaniambia si hatujaona. Nikaenda barabara nyingine ambayo inapita nyuma, nikauliza watu, wakasema hatujaona. Sasa kwa kawaida ya vijijini, kama akifa mtu, kuna mtu huwa usiku anatangaza kwa kupiga kengele, anatoa taarifa kama watu wanaenda shamba, jamani kesho kutakuwa na mazishi labda saa 8, kwa mtu anaenda shamba anawahi kurudi.
nikasikilizia usiku labda tutasikia tangazo la kifo. Hakuna. Nika baada ya siku tatu nikajiridhisha kwamba hilo tukio umeliona wewe peke yako. Peke yangu. Baadaye sasa ndio nikaja nikagundua hao walioona walikuwa sio watu wa kawaida. Hilo tukio la kwanza. Lakini hapo matukio mengi, kuna tukio moja, kuna kipindi ilikuwa tunasafiri. Nilikuwa maeneo ya kusini. Hivyo fika kusini, kuna sehemu nilikuwa natoka, sehemu moja inaitwa Liwale, naenda sehemu inaitwa Nachingwea. Niliondoka kwa bodaboda usiku. Nilikuwa na dharura ambayo ilinipata, nikalazimika nitoke niwahi kule kwa ajili nilale pale nipate basi asubuhi niondoke nayo niwahi Dar es Salaam. Kwa hiyo wakati tuko njiani tulipita kwenye mbuga ile. Ni Selu nadhani. Ile mbuga tulivyopita ina wanyama wakali na kuna sehemu ya hifadhi, kuna sehemu pia kuna walinzi wanalinda pale barabarani, yani kuna beria imewekwa pale. Ukifika pale mpaka uruhusiwe kupita ndio wanafungua mnapita. Na maana kuna hifadhi pale. Sasa mbele tukakutana na wanawake. Wamebeba ndoo ya maji. Kila mmoja amebeba, wako watatu. Sasa mwenzangu akaniuliza, usiku huu ilikuwa usiku kama saa 9 usiku, hawa kina mama wanatoka kama ni kuchota maji, wanatoka wapi? Usiku huu tena mbuga ile inatisha. Wanatokea wapi? Yule jamaa bodaboda ndio ananiuliza. Nikamwambia nitakujibu. Sasa wakati na maana tunaona kwa mbele wanakuja huku tuliko. Wakati wanamulikwa tunakaribiana nao wakapotea. Yule jamaa nikaona anaanza kutetemeka sasa, nikaona tutapata ajali. Ngambia punguza mwendo, akapunguza. Sasa mbona watu wamepotea? Ngambia subiri nitakuhadisia ni akina nani. Lakini tulivyovuka pale tukapita sehemu kuna joto kali. Yaani tunapita barabarani unasikia joto kali kabisa na mpaka tukatoka eneo lile ndio tunaanza kusikia baridi. Nikamwambia bwana, hapa tumepita anga za majini. Kwa hiyo wale ulioona ni majini. Lakini mdo na muhalisia tushafika Nachingwea. Ile bwana nilivyomwambia vile alikuwa anataka anipeleke pale na kunirudisha. Akaniambia mimi sirudi, naweza kukutana nao tena. Ndio akaniomba tutafute guest usiku ule ili yeye aingize pikipiki yake ndani alale. Ni saa 9 hiyo, nikamwambia si ukae stand tu, akasema ah, mimi sikae hapa stand. Nikampeleka kuna msikiti mkubwa pale wa wilaya pale. Kwa nyuma hivi kidogo kuna guest. Kampeleka ule usiku, alikuwa anaogopa sasa. Akaenda akaingia na bodaboda yake ndani, akapata chumba, mimi ndo nikarudi stendi. Nikawa nishakata tiketi usiku ule ule, asubuhi nikasafiri kurudi Dar es Salaam. Kwa mwanangu ni mgonjwa. Sasa hilo ni tukio yapo mengi, lakini ni tukio la pili ambao tumeona watu na wakayeyuka pale pale. Kwa ni matukio mengi tu ya mfumo kama huu. Yako mengi. Kuhadisia. Na watu wanataka kujua labda majini wanaishi sehemu gani? Majini, maana kuna uvumi watu wengine wanasema hata kwenye majumba yetu tunapokaa wanakuepo, wengine wanasema kwenye chooni kule wanakuepo. Yaani hasa makazi yao maalum ni wapi? Majini wana makazi mengi. Na makazi mengi, hiyo ya chooni ni kweli kwa sababu ipo hadithi kwamba unapoingia chooni unamuomba Mwenyezi Mungu akuepushe na majini, mashaitani wa kijini, wanawake na wanaume, ipo hadithi hiyo. Na kuna sharti pia la kuingia chooni kwa kutanguliza mguu wa kushoto, na unapotoka unatanguliza mguu wa kulia. Pia kuna falsafa hapa Mtume amekusudia. Si maneno ya vitu vya kawaida. Na ndio maana wenzetu watafiti wakiona jambo ambalo Mtume SAW kalizungumzia, wanajaribu kuitafutia yani Mtume alilenga nini. Mfano ndio watu wamekuja kugundua leo kwamba unapo mwanadamu ana uzito upande mmoja, kwa sababu moyo wa mwanadamu robo tatu ipo kushoto. Kwa hiyo robo moja ile ipo kwenye mstari unaogawa kifua. Kwa hiyo moyo wa mwanadamu si mkubwa huko upande wa kushoto. Robo tatu iko huko. Kwa hiyo mwanadamu ana uzito upande mmoja. Kwa hiyo ndio maana Mtume SAW amekuja kugundua na sayansi kwamba kwa falsafa aliyotumia Mtume SAW kuna vitu wamevifundisha kwamba mwanadamu anakuwa na uzito upande mmoja. Kwa hiyo unapoingia chooni ikiwa umetanguliza mguu wa kushoto mguu wa kushoto, kwa hiyo unakuwa uzito wote unarudi nyuma. Kwa sababu umetanguliza mguu wa kushoto. Uzito utakuwa unarudi nyuma. Kwa hiyo kama utakumbana na shetani, mfano umeingia umesahau kuomba ile dua, kwa sababu wengi hawajui na wengi pia wanajisahau. Unaweza kama umeingia ukakumbana na upepo wa jini. Yule yawe mwanamke au mwanaume ambaye yuko chooni. Yeye anatoka au unaingia mkakumbana pale mlangoni. Akikukumba na ule upepo wake, kwa sababu madhara makubwa ambayo na hata hivi ninavyozungumza leo, kuna mama mmoja amezikwa, alianguka chooni. Tena taarifa wakati nakuja hapa studio kwenye daladala, kuna naishi huyo ni dereva wa daladala, mke wake ndo amefariki kwa tukio kama hilo la kuanguka chooni. Mtu anapoanguka chooni kwa kuangushwa na shetani, yule jini anakuwa na nguvu kubwa sana. Kwa hiyo madhara yanayopatikana ni makubwa, kama hata wahiwa kwa dua. Tena hii ndio tunawafundisha watu kama ikitokea mtu amepata madhara ya kuanguka chooni, kabla ya kupelekwa hospitalini asomewe dua.
ndio apeleke hospitalini. Lakini bila hivyo anaweza akapelekwa hospitalini akachoma sindano madhara yakawa ni makubwa na anaweza asipone. Na kama atapona anaweza akawa kaparalyze akapata madhara makubwa. Kwa hiyo mtu anapokuwa sasa ametanguliza mguu wa kushoto akakumbana na yule jini, akimkumba ule upepo wake ataangukia nje, ataangukia ndani ya chooni, kwa sababu chooni akianguka madhara yake ni makubwa. Na jini anahitaji akuangushie chooni, nguvu yake kubwa iko sehemu chafu. Sababu ni majini wachafu. Na kama wakati unatoka yule jini anaingia akakukumba upepo wake, ukiwa umetanguliza mguu wa kulia lazima uangukie nje, wewe hutaangukia ndani tena. Ndio wanasayansi wakagundua falsafa ya Mtume Swalla Salama, ndio wakaja akagundua la kumbe mwanadamu anakuwa na uzito upande mmoja. Na hii ndio sababu kwamba hata mtu anapoingia msikitini atakiwa atangulize mguu wa kulia. Kwa nini? Inawezekana wakati unaingia kwenye kile kizingiti cha mlango ndio unaingia ndani pale, japo kuna dua ya kusoma kuingia, lakini inawezekana ndio unaingia ndani ikaja shoti ya ghafla, labda ukapigwa na kitu chenye ncha kali au ikatokea dharura yoyote ukapigwa na shoti kama ya umeme, basi pale ukianguka ukiwa umetanguliza mguu wa kulia utaangukia ndani ya msikiti. Kama ni kufa utakufa katika nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Okay. Na wakati unatoka pia utatanguliza mguu wa kushoto, uzito unarudi nyuma. Kwa hiyo kama imekupiga shoti ya ghafla ukianguka pale ili ufe, ufie msikitini. Utarudia msikitini na ufa katika nyumba. Okay. Allahu Akbar. Wataalamu ndio wamekuja. Sasa bila utafiti ndio yeye aliyosema kwamba yani dini bila sayansi sana mtu anakuwa kipofu. Kwa kuna vitu vingi vinahitaji utafiti. Kwa mtu mwingine anakimbilia kupinga bila kufanya research. Kwa watu wafanye research kwanza kwa haya ambao waliyozungumza. Lakini tunaona mengi yameshafanywa na wanavioni waliopita akiwemo Ibn Taymiyyah, mwanachuoni mkubwa, Sheikh anayetegemewa na madhehebu mengi wanategemea katika fatwa zake. Kabla tujaenda mbali hapo, tuwape faida watu ambao labda anaweza akawa amesikia kisa hiki cha chooni wakawa hawafahamu. Muislamu anasoma dua gani anapoingia chooni? Dua ipo kwa ufupi sana tu, yani anatamka maneno gani? Anatamka bismillahirrahmanirrahim, inni a'udhu bika min al-khabathi wal khaba'ith. Yani nimeyazungumza tu kwa kifupi kwamba ile khabath kwa Kiswahili yani ni jini mchafu wa kiume na wa kike. Kwa hiyo ni majini wa aina mbili. Min al-khubuthi wal khaba'ith. Labda nitamke kwa hivyo. Kwa hiyo ndio hiyo hadithi ambayo Mtume Swalla Salama imefundishwa kwa ajili ya mtu anapoingia. Umeeleweka. Ehe, kwa hiyo kwa maneno kwa kifupi ndio hivi. Na kuingia msikitini. Mara nyingi sana watu wengi tunayasahau kuya. Na ya msikitini. Ya msikitini nakumbuka tu mimi nilizoea, kwa sababu unaweza kusema bismillahirrahmanirrahim. Kuna maneno mengine ya kuongezea lakini wengi sana tumezoea, unaweza kusoma bismillah tu wakati unaingia. Kwa hiyo ndio mara nyingi sana hizi dua zina umuhimu sana, japo hivi vitu ambavyo tunakuta tunavipuuzia, lakini sehemu kubwa sana, mfano kama sisi watu tunaofanya dua mara nyingi sana tunajitahidi kusoma dua za kinga. Dua za kinga. Sawa. Wanauliza na kutoka chooni ipo? Mimi naona hii tungeikatisha kwanza. Tungeikatisha kwanza, tuendelee. Na nataka nikuulize swali. Swali langu linasema watu wamekuwa wakishirikisha sana waganga wa kienyeji. Yaani watu wanashindwa kutofautisha kati ya mganga wa kienyeji, wale wapiga manyanga wale na waganga nyinyi ambao ni wahadhiri lakini bado mnafanya kazi za kutibu watu. Watu wanaona nyinyi ni kundi moja. Elimu yake ikoje? Kwanza nataka watu wajue. Kwanza uganga kwa mujibu wa Uislamu si haramu. Uganga kama uganga si haramu. Ile uganga ambao ni haramu ni uganga wa kishirikina. Ni uganga wa kishirikina. Kama? Yaani mfano kama mtu labda ana unamchinjia mnyama kwa maana ya kumpa yule sheitani. Anahitaji, anadai kitu fulani. Bwana mimi siwezi kutoka mpaka hapa nipate damu ya mbuzi au ya kondoo au ya ng'ombe. Na wewe ukamchinjia yule mnyama kwa kumridhisha ili atoke. Huu ni ushirikina. Lakini kuchinja mnyama kwa maana ya sadaka si haramu. Ila kumchinjia kwa lengo la mizimu, kwa lengo sio ya nini, hiyo ndio inakuwa. Yaani anachinjwa mbuzi au ng'ombe au kondoo alafu linatupwa huko. Linatupwa huko. Kwa hiyo au mhanga anasema. Kwa hiyo hii ndio ushirikina na mambo mengine ambayo ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Lakini kuna tofauti kwamba kwa sababu kuna mtu mwingine anasema kwa nini usimuombe Mungu tu? Hapana, dawa zipo. Kwa hiyo dawa kutumia zipo kwa sababu dawa ni sababu. Ila mponyeshaji anabaki kuwa Mwenyezi Mungu. Kwa sababu kama mtu hata
kuna hizi dawa za hospitalini za kizungu, mfano kama panado. Unaona? Kuna mtu mwingine, yani panado inaweza kukuingiza kwenye ushiriki vipi? Sema mimi mwana siwezi kupona bana mpaka ninywe panado. Lakini sisi tunaamini kwamba mtu haponi ila kwa idhini ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ndio tiba inakuwa hivyo. Lakini wasa kuna ambao labda tiba ya shiriki ni ile mtu anategemea, kama ni jini anamtegemea jini huyo huyo ndio ammalizie kila kitu, ndio amlinde afanye nini afanye nini. Yani kuna baadhi ya mambo ambayo unatoka kwenye ya kumtegemea Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo haya ndio ambao yamekatazwa. Na ndio maana hata Dr. Sule kuna baadhi ya maneno ambayo alikuwa anaambiwa kwamba ukimtumia jini bila kumshirikisha Mwenyezi Mungu, bila yani kufanya jambo ambalo la kumchukiza Mwenyezi Mungu, kufanya haramu, kufanya maonevu au yani kufanya uasi kupitia majini, hiyo ni haramu. Na ndio maana mwenyewe akajikita sana kukutumia majini waliokuwa wema. Kwa hiyo kutumia mfano mashaitani, wale kuwategemea mashaitani, kwa sababu kuna mganga mwingine yeye akifika yeye anapandisha. Anapiga ramli kwamba hapa ni hivi. Na ndio maana ukija kwa daktari hapa, yeye anajua wewe unaugua nini, anakupa karatasi ile na maswali, zile dalili zote za maradhi unapewa pale. Kwa hiyo unazisoma, yeye apige ramli. Kwa hiyo anajua, bwana mimi nina kawaida nikiota, naota mjamzito kama ni mwanamke. Naota nimejifungua, naota si niko na mume, nimeolewa, kwa dalili anajua wewe ana majini mahaba. Kuna mwingine anaota kwenye ndoto akiangalia anajua kwamba kuota unakula kwenye sherehe, makundi ya watu, anajua huyu amelishwa uchawi. Kwa hiyo kuna dalili kama hizo. Naota anaokota pesa, nafanyaje? Naota anajua kabisa huyu ana manuksi, huyu ana nini, ana nini. Kwa hiyo kuna dalili, unajua kwa dalili, kwa sababu hizo dalili pia zimefundishwa. Kwa hiyo ndio vitu kama hivyo. Kwa hiyo uganga wa kishirikina ni tofauti. Siwezi nikatoa majibu ya pamoja kwamba kwa manyinyi wa hadhi, kwa sababu tuko wengi. Sijajua kwa wengine kama wanatibu kisheria au wanafanya hivi, lakini kimsingi ni kwamba sisi tunatibu kwa kusoma aya za Qur'an kwa maana ya ruqya. Kwa hiyo ruqya inaposomwa, na ndio maana nashangaa kwamba nitoa kisa majuzi kidogo kwamba hata mimi nishai kuwatumia majini. Lakini watumia kwa njia gani? Kuna siku moja niliwahi kuletewa mgonjwa. Alikuwa ni kijana. Kijana tu hivi, alikuwa bado anasoma, lakini huyo kijana wakati yuko shule alikuta anasikia maumivu kwenye mgongo. Yale maumivu yalikuwa ni makali sana. Kwa hiyo akajaribu kupeleka hospitalini, tiba za hospitali na nini, wakapigwa ultrasound kuangalia tatizo gani, halionekana. Lakini maumivu hawezi kulala mpaka shule ikabidi apewe ruhusa kwanza. Sasa baada ya kuletwa kwangu mimi, kuna mtu alimuelekeza tu kwangu, akampa namba, akaelekezwa akaja kwangu. Nikamsomea ruqya. Baada ya kumsomea takriban masaa mawili hivi, nikaona zile dalili, kwa sababu muda mwingine wanaofanya dua huwa wanajua. Mtu kimwekea mkono, unajua huyo ana shetani au hana. Kuna dalili tu. Hizi kwa ambao wanafanya tiba wanaweza wakanielewa vizuri, tofauti mtu mwingine akanihoji unajuaje. Lakini ukimwekea mkono, kuna hali fulani unaiona kupitia mkono wako. Hizo unaweza kukuta ana shake kidogo hivi, au unakuta mishipa inavutana, unakuta mkono wako kama unakaza, au kuna vitu unakuta vinacheza kwenye mkono wako hivi, unajua huyu ana kitu. Sasa baada ya kumsomea nikamwona ana dalili, lakini alichukua muda mrefu sana kupandisha, kama takriban masaa mawili. Baada ya kupandisha yule shetani akapanda. Nikamhoji, wewe ni nani? Na kawaida tuna kawaida kuuliza tujue ametumwa au kamuingia, kwa sababu lazima umjue una jini wa aina gani. Naona kuna mwingine anakuwa hajatumwa. Nilipomuuliza wewe umetumwa, kwa nini umemuingia? Akasema mimi sijatumwa. Kwa hiyo umemuingia kwa sababu gani? Akatoa sababu, akasema bwana mimi amenichokoza huyu. Kwa hiyo alivyonichokoza nikaamua kumdhuru, nikamwambia amekuchokozaje, kwa sababu yeye hakuoni na wewe ndio unamuona amekuchokoza vipi? Akasema bwana, sababu za mimi kumdhuru huyu kijana. Kuna siku mimi niko na mwanangu na mtoto wa takriban miezi mitatu. Ile mwanangu wakati nimembeba, kuna sehemu nilikuwa napita naye tu mtaani. Wakati napita naye nikakutana na majini wenzangu, lakini mtoto akawa anang'ang'ania ashuke chini, akae chini au atambaye, kwa sababu bado mdogo. Sasa wakati analazimisha kushuka, wakati nasalimiana na majini wenzangu, nilimwekea mgongo, mtoto kashuka chini. Lakini sehemu tuliyokuwepo ni kijiweni, yani kijiwe cha masela tu kawaida binadamu. Lakini kukua hakuna watu, upako wazi tu pale, na maana watu walikuwa wametawanyika. Sasa wakati yule mtoto anashuka na dai yule jini, sasa anaongea yuko kwenye kichwa cha mtu, wakati anageuka nyuma anamcheki mwanae, labda amezungukia wapi, akamkuta yule mtoto ameenda kukalia lile gogo ambao pale ni maskani, pale watu wanakaa kwenye gogo, anasema ni gogo la mnazi ambao limewekewa matofali huko, afu gogo limewekwa pale watu wanakalia. Sasa wakati yule mtoto ameenda kwenye gogo, anasema kuna huyu kijana alikuja akaja akakaa kwenye ile gogo, akija kama amemkalia mwanangu. Kwa hivyo mkalia mwanangu mimi kwa hasira, wakati naongea na wale majini wenzangu,
Kwa bahati kucheki mbele hivi, ile sehemu nikaona kisu. Yani maana yake ni Uswahili, lakini akadai yeye akaona kisu. Sasa sijajua kwamba kisu hicho ilikuwa sijahoji, kama ni katika visu vya majini au visu vya watu kawaida. Akasema mimi nilienda nikachukua kisu kwa hasira, nikaja nikamchoma yule kijana kwenye mgongo hapo. Nikamchoma na kile kisu kwa hasira nikakiacha hapo hapo. Alafu nikamchukua mwanangu nikaondoka naye. Akasema ndio maumivu alianza kuyasikia hapo, ila kwa sababu nimemchoma muda huo yeye ameyasikia siku nyingine iliyofuatia akiwa yuko shule. Akasema ndio mimi lakini kuingia kwenye mwili wake, mimi nilimchoma nikaondoka zangu. Sasa akasema maumivu anayoyapata ni kisu. Tukamwambia kwa hiyo kisu hicho umemchoma wewe? Akasema ni mimi nimemchoma. Akamwambia huoni kwamba umemdhulumu? Kwa sababu kama alimkalia mwanao huyu hakuoni na hajamuona mwanao, huoni kwamba umemdhulumu kwa makosa? Sasa baada ya kumlingania hivyo, unajua majini mda mwingine ukiwaambia maneno ya ukweli na kuwafisha na Mungu, anaanza kulia. Akasema basi mimi nimekosea, ni kweli mimi wao nyinyi hamtuoni. Akasema sasa mimi nakuamrisha, nataka utoe hicho kisu ili huyu kijana aweze kupona. Nikamwamrisha yule jini akafanya kile anachotaka, akageuza mkono nyuma, kaukunja, akaja akachomoa, akatoa mkono kwa nguvu hivi. Japo mimi kisu sikioni, akaniambia tayari nimeshakitoa. Nikamwambia sasa una uhakika kwamba hana madhara? Aliyobaki akasema hakuna madhara. Baada ya kumfanyia dua kama kuna dawa zote za kuchua mpe, baada ya hapo atakuwa salama. Na baada ya kule kuchomolewa kile kisu, baada yule kijana kabla hajatoka pale, asema maumivu yanaanza kupungua. Ile athari ya kile kisu ikawa imeanza kutoka. Baada kama siku mbili yule kijana akaruhusiwa kwenda shule. Kwa hiyo mimi nimemtuma jini akafanya kazi ambayo nimeamrisha. Sasa Dr. Sule alivyosema mimi naweza nikamtuma jini akafanya kitu fulani, kuna watu wametafsiri tofauti, wasema Dr. Sule anamiliki majini. Hakusema anamiliki, hajasema kauli hiyo. Amesema naweza kumwamrisha jini afanye kitu fulani kama mimi nilivyofanya. Kwa hiyo watu wanamnukuu tofauti, na ndio maana ukishageuza tu maana unaweza ukabadilisha tafsiri ya kile kilichosema. Kwa hiyo ndio maana wengi sasa kama haya anamiliki majini, mbona hakuna mambo gani majini? Kwa hiyo watu inawezekana wamemuelewa vibaya. Kwa sababu mwenyewe yupo na video zake zipo, kuna maneno wanamlisha sio sahihi. Sawa sawa. Kwa hiyo ndio hivyo. Sawa sawa. Naam. Mimi najua tunazo story nyingi, tunayo mambo mengi ya kuzungumza mimi na wewe, na naamini baada ya hii interview mimi na wewe yataibuka maswali mengi kwa watu wengi tofauti tofauti. Zitaibuka mada nyingine, zinaibuka mpaka maiskitini kwa ajili ya kuzungumza haya. Lakini lengo ikiwa ni kuhakikisha tunapeana elimu. Sasa kabla mimi sijamaliza, cha kushauri kwa watu ambao wao wako njia panda, wanashindwa kuelewa majini kweli au ndugu zetu sisi Waislamu ni majini, au yaani unawashauri kitu gani hapo? Kwanza mimi nataka watu wafahamu. Ujue mashehe wengi wanajua hili. Lakini kuna wengine wanataka kuweka kona kona tu. Kwamba hata tukiangalia ukisoma Qur'ani sura 46 aya 29. Pale tunaambiwa kwamba Mtume SAW alivyoambiwa tulivyokuletea kundi la majini likaja kusikiliza Qur'ani. Tena tunaambiwa kwenye hizi aya Mtume SAW mwenyewe alithibitisha kwa mujibu wa hadithi kwamba wakati wanafikishiwa ujumbe hasa kazi fabi ai ala ya rabbikum kadhiban, ilipofikia aya hizo kwamba ni ipi neema ya Mola wenu mnaoikanusha, Mtume SAW anasema ndugu zenu wa kijini wametoa majibu mazuri kuliko majibu waliyotoa binadamu. Haya ni maneno, ni hadithi. Na ukitaka pia hata ukienda katika tafsiri ya Sheikh Ibn al-Farsi ile sura ya 46 aya 29 mpaka 30 pale, ukishuka chini ameweka ufafanuzi na zipo hadithi. Tafuta kitabu kimoja kinaitwa Kinga ya Mwanadamu kutokana na majini na mashaitani. Hadithi hizo unazikuta, au Al-Wiqayatu min al-Jin wal-Ins, unaona, wa shaitani. Kwa hiyo hivi vitabu pia vipo, vitabu vingi tu mashehe wanafahamu, hivi hadithi zipo nyingi tu. Kwa hiyo kwamba wapo ndugu wa kijini ambao ni Waislamu. Wapo. Sasa kama tunavyozungumza, tena hadithi inaeleza kwamba Mtume alivyopelekwa kwa binadamu ndivyo alivyopelekwa kwa majini. Maana yake wapo mpaka maswahaba, naongeza lingine. Naongeza lingine ili tunaomba mashehe, naamini kwamba wapo maswahaba katika majini. Kwa maana ya swahaba ni wale ambao walifundishwa na Mtume live, na tunaambiwa kwamba Abdullah bin Mas'ud, kuna msikiti ambao unaitwa msikiti wa majini, ambao ndio hapo Mtume SAW aliondoka na swahaba mmoja akaenda, na hiki kisa na hisi Dr. Sule alikishakizungumza. Alienda akacholewa duara, Mtume yeye akavuka ile duara akawa anatoa darasa kwa majini. Na hata baadhi ya hadithi ambao mpokezi ndio huyo huyo Abdullah ibn Mas'ud anasema Mtume SAW kama alivyopelekwa kwa binadamu ndivyo alivyopelekwa kwa nani? Kwa majini. Manake wapo maswahaba miongoni mwa maswahaba katika majini, kwa sababu sifa yao ni moja. Na ndio maana nilinukuu aya ya sura 55 46,
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyokuwa anawaambia majini, walman khafa maqama rabbihi jannatani fa bi ayi ala'i rabbikuma tukadhiban, kwamba wale ambao wanamhofu Mwenyezi Mungu nono wakuogopa kusimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu hao atawalipa bustani mbili. Fa bi ayi ala'i rabbikuma tukadhiban, ndio hapo Mtume SAW tunaambiwa kwamba hapo walijibu majibu yalikuwa mazuri, tena majawabu sahihi kuliko binadamu walivyo. Wakasema sisi hakuna neema yako hata moja tunaoikanusha wewe Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hawa wameamini haiwezekani majini wema kama hawa wampoteze Muislamu, haiwezekani. Kwa hiyo kwa maneno pia Ibn Taymiyyah tunakubaliana sisi, msimamo wangu mimi na Dr. Sua aliyoeleza, msimamo wangu tumesimamia kwa Ibn Taymiyyah ambaye yeye amejuzisha kuwatumia majini. Tuko msimamo wetu uko hapa. Sasa ili ionekane si ni shirki, aanze huyo baba mkubwa. Aanze Ibn Taymiyyah kwanza. Kama kuvaa vitu ambavyo vinaonekana shiriki, kuna watu wanasema kuvaa hizi shiriki, Ibn Taymiyyah mpaka amekufa nayo. Tena ilikuwa ina kito cha zinki. Nimetaja kitabu Al-Uqud Duria ukurasa wa 293. Watu waende wakasome. Kwa hiyo kuna watu wamekurupuka hiyo shiriki. Kuna watu wanaona ni jambo la kwanza. Akikupa Sule kuna vitu Dr. Sule amevisoma huko nyuma. Sasa anaonekana yeye kazua. Unajua kitu ukiwa ukijui. Wewe ndio unaona ndio cha kwanza kimeanzia. Kumbe huko tayari wanavione. Sasa mimi nilichokuwa naomba tu mashehe zetu ambao wameingilia hii mijadala, pia naomba waendelee kutusomea vitabu watutafsirie vizuri, ili sionekane Sule Dr. Sule kaanzisha shiriki. Kwanza afatu kwanza Ibn Taymiyyah kwanza huko, fatwa zake ziwekwe wazi, ndio tutajua kwamba mwenye kosa hapa nani. Ni huyu ambaye amenukuu akachukua msimamo Ibn Taymiyyah, au Ibn Taymiyyah mwenyewe? Maana kama ni shiriki basi ameanza huyo baba bwana mkubwa huyo Sheikh al-Islami huyo Ibn Taymiyyah. Kwa hiyo naomba hili kwanza na watu wajue kwamba wasikurupuke tu kumtoa mtu katika Uislamu. Huyo ni mshirikina huyo. Huyo mshirikina ni motoni. Yaani mtu anamuingiza mtu motoni, utazani kwenye moto kuna kuni zake kachaniingia kule. Yaani utazani kwenye ule moto wa Jahannam na yeye kuna alimwambia Mungu kuni zangu hizo kwa ajili ya kuwachomea watu. Kuna watu wanatoa nje watu wa Uislamu, lakini kwa sababu ya chuki, fitina, sengine ni jaziba tu. Lakini kitu kingine nimalizie. Kuna mtu fulani aliwahi kunipigia simu akaniambia, bwana kuna mtu anasema katika wahadhiri hakuna aliyesoma yote, hakuna mwanachuoni. Tunao wanachuoni bwana. Tena ukiacha darasa hili la secular, tushapata pia mpaka maprofesa. Tena mfano mimi niko katika taasisi ya Almaldi, tulikuwa na ni profesa Uthman Matata. Yule ni profesa wa kusoma, ameishi Uingereza zaidi ya miaka 30. Ni profesa na alikuwa mhadhiri mkubwa, na alikuwa ni mwenyekiti wetu wa taasisi ya Almaldi.